Bwana, kila kunapokucha sakata la rais wa FIFA Gianni Infantino kuondolewa kwenye nafasi yake ya rais wa FIFA linazidi kuchukua sura mpya, na hivi tunavyozungumza tayari matamko mbalimbali yameshatolewa na mashirikisho mbalimbali ya kisoka, lakini viongozi wa kisiasa pia wameingilia kati. David Burnham, waziri mkuu wa Uingereza, ametoka kutoa tamko la kwamba haamini kama Gianni Infantino anafaa kuwa kiongozi wa kusaidia mpira wa dunia kupiga hatua na hastahili kuwepo katika nafasi ambayo amekuwepo. Hii kimaanisha wazi ni kwamba serikali ya Uingereza pamoja na mashirikisho ya soka barani Ulaya kwa pamoja wote wanapinga suala la Gianni Infantino kuwa rais wa FIFA kutokana na mpango wake tu wa FIFA Forward Enterprise. Sasa kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba FIFA Forward Enterprise ulikuwa ni mpango wa rais wa FIFA Gianni Infantino ambao waliutoa wazi wa kubinafsisha mashindano ambayo yako chini ya FIFA ikiwemo kombe la dunia pamoja na mashindano mengine kwa watu binafsi au kwa mataasisi na makampuni binafsi, lengo kubwa tu likiwa ni kuongeza idadi kubwa ya kipato pamoja na kuongeza fedha nyingi zaidi na kuboresha zaidi uendeshaji wa mashindano hayo. Na kwa watu ambao wafahamu, wazo hilo limetoka mara tu baada ya kumalizika kwa kombe la dunia, na watu wengi wakifananisha kwamba ukaribu wa rais wa FIFA Gianni Infantino na Rais Donald Trump amepokea mawazo, lakini pia amepokea msukumo pia wa kubadilisha namna ambavyo FIFA ina handle mashindano ya kidunia. Sasa mara baada ya mpango huo kutoka wa FIFA Forward Enterprise FFE umepingwa vikali sana na mashirikisho mengi sana duniani ya kisoka ikiwemo CONCACAF, AFC pamoja na UEFA. Mashirikisho mawili ambayo yamebakia kimya hayajasema chochote ni shirikisho la soka Afrika CAF pamoja na CONMEBOL. Hawakusema chochote kuhusiana na mpango huo na hawakutoa msimamo wao pia kuhusiana na hilo swala. Sasa swala limeenda mbali zaidi, hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Carlos Cordeiro, kwa wengi ambao wanamfahamu, alikuwa ni mshauri wa rais wa FIFA ambaye pia aliteuliwa na Rais Donald Trump kama mshauri mwandamizi wa ikulu ya Marekani wakati huo ambao ilikuwa inaelekea kuandaa fainali za kombe la dunia. Bwana Carlos Cordeiro amejiuzulu nafasi yake kutokana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea, watu wengi wakimnyoshea vidole na kumshutumu Rais Gianni Infantino. Kama unakumbuka mwaka 2016 kitu ambacho kilitokea kwenye FIFA mara baada ya Sepp Blatter kuondolewa madarakani kutokana na shutuma hizo za kuchukua rushwa, watu wengi wakizungumza kuhusiana na Qatar kupewa uwenyeji wa fainali za kombe la dunia, kinaweza kikatokea tena kwa Rais Gianni Infantino katika nyakati hizi. Alipoingia madarakani 2016 alimshinda Salman Prince, lakini sasa hivi pia tunapozungumza ni moja kati ya watu ambao wanaelekea kupata upinzani mkubwa sana kutokana na kile ambacho kinakwenda kutokea mwezi Machi mwakani. Sasa FIFA inataraji kufanya uchaguzi mwezi Machi mwakani, na Rais Gianni Infantino tayari alishapata support kubwa sana kabla ya fainali za kombe la dunia kutoka kwa mataifa mengi sana. Sasa ukipata support ya mataifa takriban 106, unayo nafasi ya moja kwa moja kwenda kugombea urais wa FIFA. Na moja kati ya vitu ambavyo atakavyokumbana navyo sasa hivi Gianni Infantino ni kwamba baadhi ya mataifa yameanza kutoka hadharani na kusema kwamba ile support ambayo alimpa kabla ya kuanza kwa fainali za kombe la dunia ili akagombea nafasi ya urais wa FIFA wanaiondoa. Uingereza wanaandaa barua rasmi kwa hivi sasa ya kuondoa support yao ambayo tayari alikwisha kuiweka kwa Rais Gianni Infantino kugombea urais wa FIFA mwaka 2027 mwezi wa 3, lakini wale sio wametoka hadharani na tayari wameshaweka wazi kwamba wao wameondoa imani yao waliokuwa nayo na support waliokuwa wakimpa rais huyo. Sasa mataifa 55 yote ya UEFA ikitokea yameondoa support yao kwa Rais Gianni Infantino, bado hawatoshi wao peke yao kumfanya rais huyo asisimame katika uchaguzi wa mwakani mwaka 2027 mwezi wa 3. Bado watahitaji pia collaboration na mashirikisho mengine ili waweze kufanikisha nia yao ya dhati ya kumuondoa Rais Gianni Infantino. Na hapo tunazungumza mashirika kama AFC ambayo tayari baadhi ya wanachama wake wameanza kutoka hadharani na kusema wao wanamuunga mkono Rais Gianni Infantino, ambayo ni Sri Lanka pamoja na Qatar ambao ambao wamehost fainali za kombe la dunia zilizopita ukiondoa ile ya Marekani. Lakini bado pia CAF hawajatoa msimamo wao, CONMEBOL pia hawajatoa msimamo wao, na CONCACAF
pamoja na kwamba wanasema wanaondoa support, bado haijajulikana ni wanachama wake wote wataondoa support kwa Gianni Infantino au tu baadhi yao kama ambavyo ilikuwa kwa EFC. Sasa kinachotokea ni nini kwa hivi sasa katika hizi nyakati ambazo kuna msigano mkubwa sana unaoendelea? Rais wa FIFA Gianni Infantino inasemekana amemfuata rais wa Marekani Donald Trump na ameomba kikao na uongozi wa juu kabisa wa ikulu ya Marekani kwa ajili ya kuomba support na msaada wa kuyazuia au pengine ya kuzungumza au kutengeneza utaratibu wa kidiplomasia ambao utasababisha Marekani ule ushawishi aliokuwa nao ashawishi mataifa ambayo ni wanachama wa mashirikisho mbalimbali duniani wasiondoe support ambayo walikuwa wamempatia kwenye kugombea urais wake wa FIFA kwa mara nyingine tena mwaka 2027 mwezi wa 3.